Wengine breakfast na mukia lea tatu ya makeup marati mukebe tatu na lipstick kilo saba. Lunchtime, hey, women ukiru inakuwa perepepe kandelele na women kosi tukio. Wengine kama uogo jekua biachara, sasa wangekua milionaire. Hekima mdomoni wake na uzuri wake wasambaza kote. Heshima wake ni singi aki ipeana apewa kwa wingi. Kusu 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 wimbo na uvivu jamaa yake mwenendo wake. Kusu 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 wimbo na uvivu mwenendo wake. Manzi wa maana ni manzi wa nguvu, manzi ambaye mokopaye mokopaye siku zake zote. What is a good woman?